Ilikuwa ni mchana wa jua kali sana pale Sinza. Mori, mitaa ya kawaida kabisa lakini yenye maisha ya haraka haraka. Makelele ya magari na harufu ya mishkaki iliyochomwa kwenye mitaro. Katika pilikapilika hizo, kijana mmoja aliyevalia fulana ya rangi ya kijani iliyochakaa kidogo na suruali ya jeans ya buluu alisimama mbele ya jumba moja kubwa la ghorofa moja lililojulikana na wakazi wote wa eneo hilo kwa jina la Kilanga House. Alishuka kwenye bodaboda akiwa na begi moja tu la nguo mgongoni. Alikuwa anaitwa Gaddafi. Kijana mrefu, mwenye uso uliojaa matumaini lakini macho yaliyojaa wasiwasi. Alikuwa anatoka Tabora alipomaliza chuo cha uandishi wa habari, ila hakuwahi kupata ajira ya maana. Baada ya miezi kadhaa ya kuhangaika na kulala kwa ndugu, sasa alikuwa anaanza maisha yake mapya mwenyewe mjini. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuandika kitabu kuhusu maisha ya watu wa kawaida, maisha ya kupanga, ugumu wa mijini na siri zilizofichwa nyuma ya kuta za nyumba wanazoishi watu wa kawaida kama yeye. Hakuwa anajua kwamba jumba alilokuwa analikaribia, Kilanga House, halikuwa la kawaida hata kidogo. Baba bodaboda alimwangalia kwa huruma. "Unanijia humor. Wewe kijana una roho ya paka. Hapo ndani hata mapepo huwa hayakai." Gaddafi alitabasamu kwa kujifanya jasiri, akatoa pesa na kumlipa yule dereva. Kisha akavuta pumzi ndefu na kusogea kwenye mlango mkubwa wa chuma uliokuwa na rangi ya bluu iliyopauka. Aliugonga mara tatu. Muda mfupi baadaye, mlango ukafunguliwa kwa sauti nzito ya kubembea. Na mbele yake alisimama mzee mmoja aliyekuwa na jicho moja tu. Uso wake ulikuwa na makunyanzi mengi, na sauti yake ilikuwa nzito kama mtu aliyekunywa mafuta ya taa. "Unaitwa nani kijana?" "Gaddafi. Nimekuja kupanga chumba namba 9 kama tulivyoongea na yule mama wa nyumba kwa simu." "Shit. Chumba hicho ni chumba cha watu waliokubali maisha ya namna ya ajabu," mzee yule alisema huku akigeuka na kumwachia mlango. Gaddafi aliingia ndani huku akijaribu kutabasamu kwa aibu. Geti lilijifunga nyuma yake kwa kishindo kidogo. Alikuwa rasmi ndani ya Kilanga House. Korido ya jumba ilikuwa ndefu. Kuta zilijaa matangazo ya kama unajua kushika jiko wasiliana na huyu hapa, au madawa ya kienyeji ya kuongeza nguvu ya kiume, tunapatikana chumba namba 7. Harufu ya mapishi ya samaki, manukato ya bei rahisi na sabuni ya unga zilitanda hewani. Alitembea polepole hadi kwenye chumba chake namba 9, kilichokuwa mwisho wa korido upande wa kushoto. Kilikuwa kimetengwa kidogo, kana kwamba kimewekwa pembeni kwa makusudi. Alifungua mlango kwa funguo alizopewa na mama mwenye nyumba wiki iliyopita na kuingia. Chumba kilikuwa na dirisha moja dogo, godoro lililochoka, meza ndogo ya plastiki na kioo kilichoning'inia ukutani. Alipoweka begi chini, aliketi kitandani na kuvuta pumzi. Ndiyo, kilikuwa ni chumba cha kawaida, ila kilikuwa kimya sana. Kimya cha kushangaza. Hata kelele za mitaani hazikufika mule ndani. Alishika kioo ukutani kutaka kujitazama, lakini alichokiona kilimfanya asimame. Uso wake haukuonekana vizuri. Badala yake, kioo kilionyesha sura ya mwanamke mzee, mwenye macho mekundu na nywele zilizoshuka hadi kifuani. Alipoweka mkono wake kwenye uso, aliona kioo kinatetemeka kwa ndani kama maji ya kisima. Alijikaza, akacheka kwa nguvu mwenyewe, akasema pengine ni kuchoka tu. Alivua viatu, akajilaza kidogo, lakini kabla hajafumba macho, mlango wa chumba chake ulifunguka polepole. Bila kuguswa, bila upepo, bila mtiu. Bam! Aliketi haraka kitandani. Akaitazama sehemu ya mlango. Hakukuwa na mtu. Labda ni upepo, alijisemea kwa sauti ya kujituliza. Akasimama, akaufunga vizuri, akapiga kabati kidogo kilichokuwa karibu nao ili kuzuia usifunguke tena. Kisha akarudi kitandani, akajifunika blanketi. Lakini dakika 5 baadaye, bam! Mlango ukafunguka tena. Sauti ya kike ikasikika, ikitokea dirishani, laini na ya ajabu. "Gaddafi, umewasili, hii ndiyo nyumba yako sasa." Gaddafi aliruka kitandani, akafumba macho kwa nguvu kama mtoto mdogo anayemuogopa mzimu. Alikumbuka alichosoma kwenye mitandao kuhusu nyumba za kupanga zilizojaa majini na wachawi. Akajiambia kesho yake lazima azungumze na mlinzi au jirani yoyote, apate kujua historia ya mahali hapo. Asubuhi ilipofika, alifungua mlango kwa tahadhari, akatoka nje akiwa na fulana na suruali ya kulalia. Alitembea hadi kwenye sehemu ya jiko la pamoja lililoko nje kidogo. Na ndipo alipokutana na mama mmoja mnene aliyekuwa anapika uji kwenye sufuria kubwa. Mama huyo alimwangalia kwa jicho la juu chini, kisha akamuuliza, "Wewe ndiyo Gaddafi?" "Ndiyo mama, nimehamia jana usiku." "Haya basi, karibu sana Kilanga House. Mimi hapa wananiita mama mdogo. Ukiona harufu ya samaki asubuhi, ujue ni mimi. Ukiona ugomvi wa majirani, ujue niko karibu. Na kama ukisikia kelele za kuombewa saa 8 usiku, usishtuke. Ni yule mchungaji wa chumba namba 4, kombe." Mama mdogo alimchekea, kisha akampa kikombe cha uji. "Karibu Dar es Salaam. Maisha ya kupanga si lele mama." Gaddafi alikunywa uji huku akitazama jumba lote.
Dirisha la ghorofa ya juu lilifunguka ghafla, na msichana mmoja mrembo alitazama chini. Alikuwa mrefu, mweupe kiasi, na nywele zake zilikuwa zimefungwa kwa mtindo wa Kiarabu. Alipomtazama Gaddafi, akatabasamu kwa upole, kisha akafunga dirisha. Gaddafi aligeuza macho kwa haraka, akamuuliza mama mdogo, "Yule ni nani?" "Dadeki, huyo anaitwa Sofia." "Mrembo wa mtaa huu, ila watu wanasema ana mpenzi wa ajabu. Haonekani, hasikiki, lakini kila usiku huwa analetewa maua. Sijui ni jini au ni mpenzi wa bandia." Gaddafi alicheka kwa aibu. Alianza kujisikia vizuri. Labda maisha hapa yatakuwa ya kawaida. Labda. Alikunywa uji wake wa mwisho, akaenda kununua mahitaji ya chumbani. Lakini hakujua kuwa usiku huo, kila mpangaji wa Kilanga House atakuwa na ndoto moja. Ndoto ya chumba namba 9. Ndoto ya mtu mgeni aliyewasili na kalamu yake, tayari kuandika yale ambayo hawataki yazungumzwe. Na usiku ulipoingia, giza lilifunika jumba hilo kama blanketi la huzuni. Mlango wa chumba cha Sofia ulifunguka polepole. Dirisha la chumba cha Gaddafi likatetemeka. Na katika dari, miale ya moshi mweusi ilianza kujikusanya, ikisubiri saa 8 usiku. Gaddafi alilala kitandani, moyo wake ukikimbia kwa haraka kama ndege aliyepotea angani. Alisikika sauti hiyo ya kike ikimuita, ikisikika kama pumzi ya upepo baridi inayochafua usiku. Hali ya jumba hili, Kilanga House, haikuwa kawaida kabisa. Alijikaza kuwasha taa ndogo iliyokuwa mezani, lakini nuru yake haikuweza kuondoa giza linalozunguka ukuta. Mbele ya dirisha, aliona kivuli cha mtu, au labda kitu kingine ambacho hakikuweza kuelewa. Macho yake yaliangalia kwa makini, lakini alijisikia kama anaangalia kwenye bahari ya mawingu mazito. Ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu isiyoelezeka, lakini pia hamu ya kufahamu yale yote yaliyokuwa yanamzunguka. Usiku huo, kama kawaida, kelele za Kilanga House zilidhoofika taratibu, lakini harufu ya nyama iliyochomwa na moshi wa sigara ulizidi. Huko chini, watu walikuwa wakijipanga kwa maisha yao magumu, wakisubiri siku mpya yenye changamoto. Gaddafi aliamua kuwa hafai kukaa tu kitandani akishindwa kulala. Alivaa viatu vyake na kutoka nje ya chumba kwa tahadhari. Korido lilikuwa lenye unyevu kidogo, ukuta uliojaa picha za kale na mabango ya duka la madawa ya kienyeji. Mwanga wa taa za mtaa uliingia dirishani, ukimpa picha ya mtaa wenye huzuni na maisha ya kawaida ya watu wasio na imani. Alipotembea polepole hadi kando ya korido, alisikia kelele ndogo za mazungumzo kutoka chumba cha namba 7. Aliinua kidogo mlango wa chumba hicho na kuangalia ndani. Kulikuwa na mwanamke mzee na kijana aliyeonekana kama anayeishi hapo muda mrefu. Walikuwa wakizungumza kuhusu jambo lisiloeleweka, lakini lilikuwa na hofu fulani. Gaddafi alirejea chumbani kwake na kufunga mlango vizuri, lakini roho yake haikuweza kupata utulivu. Alijua kuwa Kilanga House si nyumba ya kawaida. Kuna siri zilizofichwa ambako hakuna mtu anazungumza. Usiku huo, ndoto yake ilianza. Ndoto ya mlango mweusi uliopasuka na mtu mweusi aliyekuwa na macho mekundu na vinywa vyenye meno makali, akimuita kwa sauti ya ajabu. Gaddafi alishtuka na kuamka akitanda, moyo wake ukikimbia kwa kasi. Alijua kuwa lazima apate njia ya kujua ukweli kuhusu nyumba hii, na labda hata kuhusu msichana wa dirishani, Sofia.